tumekubaliana ya kwamba kule Taveta kilimo kinafanywa kwa wingi sana. Ndizi zinaletwa hapa, zikifika hapa lori moja mtu analipishwa 1,700. Governor Joe amekubali na amesema deputy governor wake ndio ataongoza. Mimi nitafute technical team by Friday, waketi waangalie finance bill hiyo, wakulima wetu wajivunie kuwa wapwani, wafanye biashara bila ada za juu. Mheshimiwa Joho amekubali kwamba anaenda kutoa sehemu ambayo ikiwezekana kila wiki siku moja ndio siku ya auction, mbuzi zetu, kuku zetu, ng'ombe zetu zikuje hapa, watu wa pwani wajue kwamba ukitaka mbuzi, kuku, ng'ombe siku fulani ya wiki, hapo ndio watu wametengewa. We have to unite our people, and there can never be a stronger bond than an economic bond. Ndio mimi nimesema we will not struggle. A farmer in Taita Taveta should not struggle doing business in Mombasa. Kuna areas ambaye sisi tumesema tunaona muko na strength ambaye itaweza kutusaidia kubadilisha uchumi wenu na wetu. Kwa mfano biashara ya livestock. We have to ensure tuko na strategy clear ya kuleta mifugo kutoka kule kwenu ije huku. For auction is one, for export is another. Watu wa Taita na watu wa Mombasa washikane. Sisi we have the pot, value addition, ukulima ni nyinyi mnao, mfuge, tutengeneze abattoir, tutengeneze quarantine hapo. Na tupeleke mali nje, watu wetu waanze kupata pesa. Tunataka watu wawe matajiri. Mimi upendaga maendeleo ya mfuko. I want to develop your pocket also. Si wajengee tu barabara na nini, tutajenga barabara, hospitali, lakini pia mfuko wako ufanye nini? Uendelee. So there is a specific focus when talking with my brother to develop uchumi wako. And we have to create a conducive environment for you to be able to do business. Fanya biashara, sivyo? So we are going to have those pointers katika mazungumzo yetu ya kibiashara. So Dr. Kingi, cousin kwako sasa. My brother here will appoint his team. Friday you meet. By next Friday you give us feedback. I am so happy. Taita Taveta is back on track. So tupatie wananchi nini? Maendeleo. And we bring back the confidence ya mwananchi. Tutafanya mambo haya kwa wakati ufaao na waraka. Nafurahia kama haya yenye umesema kwamba by Friday this week waketi, and by Friday next week watuambie sasa wamepanga nini, tunaanzia wapi na tunamalizia wapi. At the end of the day, ni tubadilishe maisha ya watu wetu. Na tukiwa kama viongozi wa pwani, huu ndio mwanzo. Hatutakuwa tukizungumzia handshake tukiwa kaunti zingine. Sisi wenyewe katika region yetu ya pwani, lazima tuanzishe hiyo handshake, na ndio maana tuko hapa tukisema kwamba sasa ni wakati wa region yetu ya pwani kwenda kwa sauti moja. Tuangalie handshake yenye itabadilisha uchumi ya wananchi wetu wa region zetu. Mambo ya BBI yenye yanakuja. Swali tujiulize kama wapwani. Tunataka tuwe kwa chakula au tunataka kuwe kwa menu?